ok bila shaka katika mwendelezo wa kuzifahamu siri za mafanikio tuliishia siri namba kumi na nne na leo nataka tuangazie siri zingine tatu hivi ili pengine tuweze kuona tunaenda nazo katika mlengo gani na siri namba kumi na tano ni hii hapa jifunze kuwa na mbinu mpya kila siku kwenye biashara yako nikimaanisha kwamba unapaswa kuwa na ubunifu wa kila namna kwamba mwonekano pengine wa biashara yako kwa siku ya leo isifanana na mwonekano wa jana yake kila siku pawe na utofauti kulingana jinsi ambavyo pengine unapangilia bidhaa zilizopo ndani ya duka lako ama sehemu ya biashara yako unapaswa ujifunze kitu kimoja kwamba kitu kilichopo ndani ya duka lako kama bidhaa ndicho kinachomvutia mteja ili aweze kufika katika hiyo biashara yako kwao panapaswa pawepo na mwonekano tofauti tofauti usiwe mwonekano ule kila siku hiyo ni kumi na tano a watu kama wasaidizi wako kwenye kazi yako ama biashara zako au kwenye uwekezaji wako sio kila kitu useme mimi nakifanya mimi kama mimi kumbuka kabisa hapo utakuwa mwisho wako ni mbaya kwa sababu kuanguka kwako kwa kutakuwa ni rahisi sana kuna vitengo tofauti tofauti ambavyo unaweza ukawaajili watu wakawepo kwenye hiyo sehemu ya biashara yako kwa mfano na kampuni yako unapaswa utafute mtu ambaye anapaswa kushughulikia masoko unapaswa utafute mtu ambaye anapaswa kuwa msimamizi na mwangalizi wa uwekezaji wako lakini anapaswa kuangalia watu wengine ambao watakuwa ni watu wa kama wauzaji wa ama watu ambao wanafanya moja mbili tatu kulingana na vitengo ambavyo utakuwa vigawa kwenye uwekezaji wako huo sio kila kitu useme mimi nitafanya mimi nitafanya kwenye hili upo kwenye ili upo kwenye lile upo apo unakuwa bado ujaamua kitu ambacho kinaweza kukuletea matokeo chanya ambayo mwisho wa siku unaweza ukaona kwamba upo ushindi katika badala yake utakuwa unaona kuferi kila jambo kwa sababu uwezo ukajigawa kwenye vitu ambavyo vinahitaji watu ishirini usimame we kama we kwambo kwambo unaifanya katika ubora ule ule ambao kila mtu angepaswa kufanya katika sehemu yake na ndo maana ni sawa na msemo unaosema mtaka yote kwa pupa ukosa yote au njia mbili zili eh, unasema niende hivi au niende hivyo wakati vyote vinataka vi, viende katika mda uo huo sasa utajigawaja haiwezekani hiyo ni siri namba kumi na sita na siri namba kumi na saba ni hapa jitahidi kuwa na msimamo wa aina ya biashara unayo ifanya ama uwekezaji unaoufanya sio leo unasema nataka niwekeze katika eh, biashara ya nguo

O, sijui nataka matikiti hapa una matikiti ha, ngoja ni kalete, ni matikiti. Mwisho wa siku utaferi napaswa uwe na msimamo na biashara moja na wa wasiku uitengeneze ili izae vitu vingine kwa maana kimoja alafu wa wasiku hicho kimoja kizae mataji ya kuanza kuweka vitu vingine kama ukikomna mfano biashara ya, ya kuuza matunda uza matunda peke yake mtaji ukiongezeka kutokana na matunda ndo utafute mtaji wa kuanzisha kibanda kingine cha kuchoma vitumbua huko kulingana na utafiti ambao utaona kwamba vitumbua vinaenda lakini sio chukue matunda hapo hapo vitumbua hapo hapo sijui matikiti maji hapo hapo hiyo sio biashara huo ni uchafu wa biashara na siku ya leo ni tamani tuishie hapo alafu tutakuja kuendelea na zingine kwa uwezo wa mwenyezi mungu mimi ni denis matayo